Haya yamebainika mkoani Arusha baada ya jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani kufanya ukaguzi na kubaini makosa lukuki katika magari ambayo muonekano wake wa nje ni tofauti na hali ilivyo, swala ambalo kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoa huo Joseph Bukombe amesema hali kubaliki. Lakini si hilo tu, tunakagua kuna wadaiwa sugu wa madeni ya serikali walishaandikiwa faini. Kama mlivyoona hapa, kuna mtu alikuwa anadaiwa 520,000 ameilipa kwa sababu hataki kulipa, anataka kushurutishwa. Sheria imempa siku saba anapoandikiwa faini aweze kufanya nini? Aweze kuilipa. Siku saba zimepita, 14 zimepita, imeongezeka mpaka imegota shilingi 60,000. Sasa kama umeandikiwa makosa 10 na yote yamegota, unakuta hela imeshafika shilingi 600,000. Na tukikamata hapa hatuna sali ya mtume. Hela ya serikali lazima ilipe. Aidha, kamanda Bukombe amesema pia lipo tatizo kubwa la magari ya abiria kutengeneza siti za bandia na kuwakalisha abiria, jambo ambalo licha ya kuwa ni kinyume cha sheria, pia ni ukiukwaji wa taratibu za walioyatengeneza. Kwa hizi coaster za Arusha Moshi zinapanga watu watano watano, wakati siti yake capacity ni ya watu wanne. Unakuta coaster ina watu zaidi ya 30, kitu ambacho ni makosa. Tuko hapa nao tunalisimamia kuhakikisha kwamba wananchi wanasafiri salama kwenda mikoa wanayoenda. Baadhi ya abiria wamepongeza hatua ya jeshi la polisi ya kuanza kufanya ukaguzi wa ndani ya vyombo vya moto, haswa mabasi ya abiria ambayo mengi yamefanyiwa uchakachuaji mkubwa. Kwa hiyo sasa hivi tunaona ni hali safi, niende salama kabisa. Ukaguzi uwe salama. Kutoka Arusha, Asraji Mvungi, ITV.